Barasa. Naam, shukrani sana Bonfas Baranza kwa taarifa hiyo. Mbali na hayo ni kwamba vijana wa jamii ya wamasai kutoka kaunti ya Kajiado wamehamasishwa kuhusiana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Vijana hao wametakiwa kutafuta njia mbadala za kujikimu kimaisha ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Nancy Kering anaarifu zaidi. Shirika la jamii ya Naret Entoye kwa ushirikiano na Amref Power to Youth zimeanza kuwapa vijana mafunzo na rasilimali ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kukuza usawa wa kijinsia. Akizungumza katika kijiji cha Matepes Rombo Kajiado Kusini, Alice Masinte ambaye ni mwanzilishi wa shirika la kijamii ya Naret Entoye alisema kuwa kuwapa vijana ujuzi wa kilimo kutasaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame. Tumeleta warani ama morani pamoja ili tuweze kujadiliana madhara ya mabadiliko wa tabia nchi, kwa kimombo climate change. Kwa sababu tumetoka Kajiado County na tunajua Kajiado County imeweza kuathirika sana na mambo ya climate change, tumeona tulete vijana ambao ni warani pamoja ili tuweze kujadiliana ni mbinu gani hizi zenye tunaweza zichukua, the green skills kama vijana, ni gani hizo tunaweza kaa pamoja tuweze kwenda kuzifanya kwa manyumbani ama kwa mashamba zetu, ili tuweze kuona hii mbadiliko wa tabia nchi inaweza badilika ikue mzuri. Tumekusanyika hapa vijana kujadiliana mambo ya climate change na madhara yenye tunapitia huko, na pia mambo kuhusu wasichana na wamama, hali wanayopitia huko, ukosefu wa kazi kupitia hiyo climate, juu kazi inakosekana ya kufanya. Mbali na kupoteza maisha, wanawake na wasichana wanaendelea kupata athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, huku visa vya ukatili wa kijinsia vikiongezeka. Climate change ama mabadiliko ya tabia nchi iko na madhara kwa msichana na mtoto msichana, na pia kwa wamama. Climate change effects imeweza kuaffect women and girls in the fact that cases za SGBV zinaongezeka, vile tunaona pia climate change effects zinaendelea kukua. So tumewaleta pamoja ili tuweze kujua ni mbinu ama ni mikakati gani hizi zenye tunaweza ziweka pamoja, kuzungumza na vijana na kuwaonesha njia ambazo wanaweza wakabadilisha climate na kuboresha kufanya ile restoration environment katika upanzi wa miti na ukulima. Pia siku hizi mvua hainyeshi, mvua imekuwa kidogo, na tunawahusisha vijana katika ukulima ambao kidogo ni bora na haiharibu mazingira. Ufugaji ambao ndio shughuli kuu ya kiuchumi miongoni mwa jamii ya Wamasai umetatizwa na mabadiliko ya hali ya hewa, na hivyo wafugaji wameraiwa kukumbatia njia mbadala ya kujikimu kimaisha kama vile kilimo na ujasiriamali. Nancy Kerry, Runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini. Na bado tukisalia Kajiado, Robert Masai anatuarifu kwamba Wizara ya Afya kaunti hiyo imesambaza dawa